Leo niliamua ya kwamba hata kama ni nini mpaka nifike hapa Mkuru kwangu. Nilikuwa ngambo, nilirudi jana usiku kama mvua ikwenda nyesha mingi zaidi, lakini tayari nilisema leo nitafika mimi. Nilikuwa ngambo, nilirudi jana usiku kama mvua ikwenda nyesha mingi zaidi, lakini tayari nilisema leo nitafika mimi. Tuwana na nyinyi ana kwa kwanza kutoa shukrani kwenu, shukrani ya dhati. Mwaka jana tuliposema wananchi wajitokeze, watu wa hapa Mkuru mlijitokeza, mulitoka na mkaonyesha ukakamavu, mkaonyesha ujasiri, mkaonyesha uzalendo, mkamwambia yule jamaa Zakayo ya kwamba siku yake imekaribia. Sasa hapa mnakumbuka tulipokuja hapa, tulikuwa tunawindwa kama swara, tulikuwa tunawindwa na kama swara na wale maaskari wa Zakayo pale chini, pale juu pale, watu wananchi wakatumwaga sisi maji. Tulipofika pale karibu na Outer Ring Road wakatuzuia kutoka, alafu wakaanza kunyunyiza risasi. Gari yangu ilipigwa risasi 10. Ile jamaa mshenzi yule alikuwa nafikiri anaweza kunitisha, alipiga risasi. Kambia pumbafu wewe, hata ukimbiga 1,000 hakuna kitu kitafanyika. Sinitoka. Sasa lakini walifanya maovu zaidi, waliua vijana wetu, wakaua kina mama. Yale yote tulilani vikali. Wale ambao walipiga watu wetu, waliua, tuko nao mpaka wakati huu, tuko nao mahakamani hapo Nairobi na kule The Hague. Sasa wakati hiyo walikuwa wanapenya poporojo kila mahali, yatio Azimio inataka kuharibu uchumi wetu. Azimio ndio imekalia sisi, hatuwezi kuendesha mambo. Tukasema basi tusimame, tukae kando. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile, hali imekuwa mzuri, hali imebadilika. Si wameshindwa? Walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 hawameshindwa. Zakayo hajui njia. Wale jeshi yake ambao alichagua wale wote ni wezi. Kazi yao ni nini? Kila mahali wakifungua wizi. Juzi walisema wanaleta mbolea. Si walisema mbolea? Mbolea imekuja. Mbolea au mawe? Wanakuja kuuzia wananchi mawe, anati mbolea bwana. Pumbavu sana. Sitakataka hiyo. Sasa hao watu wanaona mvua inanyesha, wanasema shule ifunguliwe, atifuli itafunguliwa. Wanangoja mpaka dakika ya mwisho, watoto wamesafiri kwa shule, wanasema hapana, shule haifunguliwi.
Je, wewe ulikuwa unalala wapi? Ulikuwa unalala wapi? Na mama yako? Hao watu hawajui namna ya kuendesha uchumi. Sasa wakati huu hii mvua inaendelea. Hata jana nilitoa kule Dubai. Kule Rabuni yambani jangwa, mvua inanyesha. Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwengu mzima. Lakini hao watu walikuwa wajapanga mpango. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa. Lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambia kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu. Pandeni mlimani, mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Kuna yale mabwawa. Ukichukua kule inaitwa Seven Forks. Kuna pale Masinga Dam. Kuna Kamburu Dam. Kuna Gitaru Dam. Kuna Kindaruma Dam. Kuna Kiembele Dam. Ni tano zote. Na zote zimejaa. Na hizo dam inatakana zita.